Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan atoa shilingi milioni 100 na ekari 12 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya taasisi ya Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT jijini Dodoma. Mji wa Gaza unakabiliwa na mzozo mkubwa wa maji ambao haujawahi kushuhudiwa baada ya vikosi vya Israel kuharibu njia kuu ya kusambaza maji ya mji huo. Na katika habari za michezo, wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, vilabu vya Simba na Yanga pamoja na Azam kushuka dimbani kesho kusaka alama 3 muhimu. Na bila shaka mzima wa afya popote pale ulipo, ujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Ninayekualika ni mimi Emmanuel Mwakapo, sasa nataka kusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Katika upande wa lugha ya alama ni Ramla Jabu. Mtazamaji, na huu ni mwanzo wa mwanzo tu, karibu tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 100 na heka 12 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya taasisi ya Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT jijini Dodoma. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema hayo wakati wa zoezi la usimikaji wa viongozi wa taifa, mkoa na wilaya wa CPCT katika kanisa la Agape Life, na kuwataka viongozi wa dini nchini kuendelea na wajibu wa kuliombea taifa bila kuchoka, pamoja na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan apate wasaidizi waadilifu, waaminifu na wanaoipenda nchi katika kweli. Lakini vile vile tuyatumie maombi yetu kumwomba Mwenyezi Mungu ampe rais wetu macho ya tai. Macho yanaweza kumfanya awaone watu wabaya, atambue watu wachonganishi, atambue watu wafitini, atambue watu waongo, atambue watu wezi, na atambue watu wasio waaminifu. Lakini vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu afunge mageti ya Ikulu dhidi ya watu wabaya, pamoja na ukweli makanisa yanatakiwa kujengwa na waumini. Makanisa yanatakiwa kujengwa na waumini wao wenyewe na watu wenye mapenzi mema. Pamoja na ukweli huo, Mheshimiwa Rais amekubali kuchangia shilingi milioni 100. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Deusi Sangu amesema serikali itaendelea kuratibu kwa ustadi mkubwa utekelezaji wa masuala ya mahusiano kwa ustawi na maendeleo ya taifa. Jambo kubwa la pili tulilofanya katika kuimarisha mahusiano, ikiwa ni azma ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumefanya mkutano unaoleta wadau wa mahusiano na makundi mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, kamati za amani, vyama vya wafanyakazi na wadau wa maendeleo katika mikoa, kwamba fa idha kabbara fakabbiru, imamu akisema Allahu akbar na wewe ufanyeje? Useme hivyo hivyo. Fa idha raka'a farukuhu, akirukuhu na wewe urukuhu. Na tunaamini kila mtaa, kila mkoa, kila mahali moto wa Injili utawaka. Kwa sina mengi ya kusema zaidi ya kuwapongeza na kupongeza wote ambao Mungu amewapa nafasi ya kumtumikia. Kumtumikia Mungu ni fursa ya baraka sana katika ufalme, ambayo ina faida hapa kisha uzima wa milele. Dorcas Ramos, Channel 10. Na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Musa Azani Zungu, amewahimiza watendaji wa serikali kuacha mitazamo inayokwamisha utendaji na badala yake kufanya kazi kwa weledi, ubunifu na kujituma ili kufanikisha malengo ya maendeleo ya taifa. Akizungumza kabla ya kuhitimisha vikao vya bunge jijini Dodoma, Spika wa Bunge Musa Azani Zungu amesisitiza watendaji kusimamia miradi ya serikali kwa ubunifu. Mimi nilikuwa nimesema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaa na watu wako, kaa na bodi yako, tujaribu kuondoa hizi frictions, unnecessary frictions
ambazo tunazo. Kuna aina 3 za watu, aliniambia Profesa Kabudi. Watu nostalgia ambao bado wana fikra za kizamani. Miono ya kizamani. Kila kitu hii zamani hatukufanya. It is not about zamani. Kwa mimi nasema tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mawaziri mwene mna innovation. Msisubiri tumpewe maelekezo na nyinyi mje na mbinu zenu. Mentality ya roho mbaya tuachane nazo. Mentality ya fitina tuachane nazo. Mentality ya mtu akifuatilia kitu na kana huyu ana maslahi ya pesa tuachane nazo. Akiwasilisha hoja ya kuhitimisha shughuli za bunge, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amezitaka taasisi na mashirika ya umma yanayojiendesha kibiashara kuhakikisha yanajitegemea kifedha na kuacha utegemezi usio wa lazima kwa serikali. Yaweke mikakati ya kuondokana na utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini ifikapo Juni 2029 ili kutoa fursa kwa serikali kutekeleza miradi ya maendeleo inayowahusu wananchi. Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema ili kufikia malengo na mafanikio yaliyoainishwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, watumishi wa umma wanapaswa kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Lazima tubadilishe mtazamo kuhusu kazi ya dola, kutoka kuwa mdhibiti kwenda kuwa mwezeshaji. Tuwe na regulatory authority moja, tuvunje zote zilizopo, tuwe na moja ili kuondoa kero, kuanza kupimana kwa kuzingatia matokeo na viashiria vinavyopimika badala kupimana kwa kuangalia shughuli mtu amezifanya. Tuende kwenye results based performance. Bunge limeahirishwa hadi Machi 31 ambapo bunge la bajeti linatarajiwa kuanza rasmi. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuzindua soko la Kariakoo kesho kutwa Jumapili, kufuatia soko hilo kujengwa upya baada ya kuungua moto mnamo Julai 10 mwaka 2021. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wananchi wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi katika uzinduzi wa soko hilo ambalo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 28. Hata hivyo, Chalamila ametoa rai kwa wafanyabiashara ndogo maarufu wa machinga wanaofanya biashara kando kando ya mitaa inayoingia na kutoka katika soko hilo kuhakikisha kwa sasa wanaondoka kwenye mitaa hiyo. Channel 10 iliweza kufika katika maeneo ya soko hilo na kuwatembelea baadhi ya wafanyabiashara ambao pia waliomba serikali kuwatengenezea maeneo ya kuendelea kufanyia biashara zao. Nayo furaha kuwaambia kuwa kazi hii kubwa ameifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameleta fedha zaidi ya bilioni 28 ambazo zimekarabati soko la zamani na kujenga soko jipya. Maboresho ya soko hilo, ndugu waandishi wa habari, yameongeza tija kubwa. Tumepata vizimba na fremu au sehemu za kufanyia biashara zaidi ya 1500. Lakini zaidi pia wafanyabiashara wa zamani ambao wataingia pia katika soko hilo watakuwa ni zaidi ya 1000. Ni watangazie rasmi leo kwamba wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo wote ambao wamefunga barabara za kuingia katika soko hilo waziache wazi barabara zote. Tunafurahi kusikia kwamba soko linafunguliwa, lakini tulikuwa tunamuomba mama, kwa sababu tumekuja Kariakoo tukiwa bado wadogo na tunazeekea Kariakoo, ina maana ndio maisha yetu. Watakapofungua soko basi watufikirie na sisi wafanyabiashara wa nje. Ni furaha kubwa sana kwa wananchi kufungua jengo hilo, kwa sababu ni maendeleo mojawapo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwaombe viongozi wetu tukae nao chini kwa ajili sasa ya kuona namna nzuri na namna bora ya hawa wafanyabiashara ambao walikuwepo kwenye haya maeneo wakitafuta riziki zao. Tuone namna nzuri ya kuwapanga vizuri ili waendelee na wao kutafuta riziki zao, wakati tulikuwa tunasubiri soko letu ambalo Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa lianze ujenzi pale Jangwani. Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda ameshauri kampeni ya kupanda miti katika mkoa wa Dodoma ihusishe makundi ya vijana ili kuhakikisha miti inayopandwa haifi bali inakuwa na kuleta manufaa yaliyokusudiwa.
Pinda ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akiongoza shughuli ya kupanda miti kwenye mlima uliopo eneo la Njedengwa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA na Taasisi ya Habari Conservation. Amesema serikali kwa kushirikiana na viongozi wa mashina na matawi wa chama wanaweza kuongoza shughuli ya kupanda miti na kuitunza kwa kipindi cha mwaka mzima na matokeo yakaonekana. Nataka chachu tuihamishe kwa vijana kwa sababu najua itakuwa. Sisi tutakuwepo lakini kwa ajili ya kusupport hizo efforts. Na mimi naamini kabisa tukikaa na hili dudu wanalita UVCCM lile. Pande mwingine tukachukua mtendaji wa kata inayohusika na watendaji wa mitaa. Tunaweza kabisa tukaorganize vijana hawa na kazi ikawa nzuri kabisa. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema kampeni ya kukijanisha mkoa wa Dodoma ni endelevu na mkoa umejiwekea lengo la kupanda miti milioni 1.5 kwa mwaka, huku mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba amesema mamlaka hiyo itaviwezesha vikundi vitatu kupitia mfumo wa ununuzi wa umma ili kuitunza miti hiyo. Tunaendelea sisi kama mkoa kuendelea kutekeleza maelekezo ya serikali ya kupanda miti kama ambavyo tunatakiwa kufanya hivyo na katika kuchagiza taasisi nunuzi kushiriki ununuzi wa umma kupitia makundi maalum. Tutahakikisha hapa tunatenga vikundi zaidi ya vitatu ambavyo ni kupitia ununuzi wa umma ambavyo vitasimamia na kutunza miti hii, ili mheshimiwa mgeni rasmi isiwe ni swala la siku moja tu. Tutapokuja kualika mara ya pili utakuta huu tayari ni msitu. Fimbo tulionayo sisi ni kupanda miti kwa wingi na tufurahie jambo hili. Kamwe tusione kama adhabu au tusifikirie kama ni jambo la serikali pekee. Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10. Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limejiunganisha na mfumo wa kidijitali wa kanzidata ya anwani za makazi NaPA, hatua iliyorahisisha upatikanaji wa taarifa, hivyo kunufaisha kwa kupata taarifa za mazingira za maeneo mbalimbali. Mhandisi mkuu wa NEMC Jackson Mbugi amesema hayo katika kongamano linaloendelea la mwaka la anwani za makazi na maonesho ya teknolojia na huduma za posta, ambapo amesema NEMC hufanya shughuli zake kwa kutumia taarifa za mazingira na maeneo mbalimbali zikigusa kila sekta na kila eneo wanalofanyia kazi. Hivyo katika kongamano hilo NEMC imeendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na uhifadhi wa mazingira, ufanyaji wa tathmini ya athari za mazingira kwa miradi mbalimbali ili kuzuia utekelezaji wenye athari kwa mazingira. Katika hizo taarifa za mazingira zingine tayari NEMC anazo, lakini zingine zinahitaji kupatikana kutoka kwa wadau mbalimbali ambao ni sekta na taasisi mbalimbali. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia mfumo wake wa anwani za makazi, hususan mfumo wa kidigitali ambao unaitwa NaPA, inatoa taarifa za mazingira kwa sababu mfumo huo umekusanya taarifa mbalimbali za makazi na wakazi. Tunatoa elimu kuhusiana na katazo la mifuko ya plastiki na athari zake, athari kwenye afya, lakini na kwenye mazingira kwa ujumla. Sambamba na hilo, tunatoa elimu kuhusiana na utenganishaji wa taka kwenye chanzo, ambao huo unasaidia ufanikishaji wa urejelezaji wa taka hizo, ili tuweze kufikia kauli mbiu ya taka sifuri. Kaya 14,143 zenye wanufaika 62,444 katika manispaa ya Musoma mkoani Mara ambazo hazina uwezo wa kumudu matibabu zimeanza kusajiliwa katika mpango wa bima ya afya kwa wote awamu ya kwanza itakayogharamiwa na serikali, huku wakurugenzi na watendaji wakionywa kutokuwa kikwazo kwa zoezi hilo litakalodumu kwa siku 12 katika mkoa wa Mara. Ni utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na hizi ni siku 100 alizoziahidi wakati akiomba ridhaa ya kuongoza, ambapo zoezi la usajili wa bima ya afya kwa wote limeanza, na hapa mkoani Mara ni takribani kaya 14,143 natarajiwa kusajili zenye wanufaika 62,444, ambapo wananchi wakizungumza hapa mkoani Mara wamesema zoezi hili litasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa changamoto ambazo walizokuwa wakipata wanapokuwa wanahitaji huduma. Nashukuru kwanza Mungu kumpata Samia mwenye elimu njema, kwa sababu ameonelea kwamba wananchi wengi hawana vipato
wana shida, kwa sababu tukishapata hii bima ya afya lazima itatusaidia kulingana na usumbufu wa hospitali ule. Isiwe kwamba sababu kuna wengi tunakuwa tuna bima, tukishafika pale tunaambia mara madawa hamna tukanunue. Tunaomba hii bima iliyotoka hii tusaidie tuweze kupata mahitaji yote yanayotakikana kwenye matibabu yetu. Akizungumza mratibu wa zoezi hili katika mkoa wa Mara, Fidelis Baragai, amesema serikali itagharamia bima za afya kwa wote kwa kaya zote ambazo zina uhitaji. Kaya za watu wasiokuwa na uwezo, hawa wao itawagharamia sasa bima ya afya, inawasapoti bima ya afya kwa sababu ni kaya za watu ambao wasiokuwa na uwezo. Akipita kuangalia utekelezaji wa zoezi hili, mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka amewataka wakurugenzi pamoja na watendaji kutokuwa kikwazo ya utekelezaji wa zoezi hili. Usajili huu unaenda kwa awamu. Awamu ya kwanza tutasajili kaya ambazo hazina uwezo, na ndani ya miezi 3 mpaka 6 tutasajili pia wananchi wote. Bima hii ya afya kwa wote ni mkombozi kwa wananchi wale ambao walikuwa wanateseka. Na nitoe rai na nitoa maelekezo kwa watendaji wote pamoja na wenye viti kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa. Kutoka hapa katika manispaa ya Musoma mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10. Hali ya upatikanaji wa maji vijijini wilayani Geita mkoani Geita imeongezeka na kufikia 60% kutokana na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali kuhakikisha wanafikisha huduma hiyo hadi ngazi ya kaya ifikapo mwaka 2030. Meneja wa RUWASA wilaya Geita mhandisi Sande Batakanwa amebainisha hayo kwenye mkutano mkuu wa jumuiya 4 za watoa huduma ya maji ngazi ya jamii za Ikina, Lomgasa, Nyakagwe na Nkome, na kwamba upatikanaji huo wa maji umechangiwa kwa kiasi kikubwa na ufanisi pamoja na uwajibikaji wa jumuiya hizo. Kwa wilaya yetu ya Geita, sisi kama RUWASA tumefikia 60% ya upatikanaji wa maji. Na kwa kweli kuanzishwa kwa RUWASA lakini na CBUSO kumekuwa na mapinduzi makubwa sana ya usimamizi wa huduma ya maji. Huko nyuma ni vijiji tu vilikuwa vinasimamia, hakuna wataalamu kwa maana ya muhasibu na mafundi. Kwa hiyo unakuta miradi ile ilikuwa inaharibika ndani ya muda mfupi. Ni kuhakikisha kwamba tunaboresha ama tunafikisha huduma ya maji kwenye kaya kwa asilimia zisizopungua 90 ifikapo 2030. Shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo, ufugaji, ukataji miti na uchimbaji wa madini imekuwa sababu ya uharibifu wa miundombinu ya maji. Wananchi wamekuwa wakiharibu, lakini kwa ushirikiano wa viongozi wanaozunguka maeneo hayo tunatoa taarifa hizo na tunashirikiana nao vizuri kuhakikisha wananchi waliofanya vile wanachukuliwa hatua, lakini pia kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa vyanzo vya maji. Huduma hii inatusaidia hasa sisi wenye kata zenye changamoto ya maeneo ya uchimbaji mdogo wa madini. Kwanza sisi wananchi wanauelewa wa umuhimu wa maji, wakiangalia changamoto ambayo walikuwa nayo hapo awali. Kwa hiyo kwa sasa hivi cha kwanza tunatoa elimu kwa wananchi, kueleza umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji pamoja na miradi. Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Geita Janet Mobe amezitaka jumuiya hizo kuweka mkazo katika usimamizi wa miradi ya maji. Kwa hiyo sisi ndio tunaweza kuangalia ile miradi tuichukue kwamba ni chachu kwetu, ni maendeleo yetu, sio maendeleo ya RUWASA, sio maendeleo ya meneja. Meneja leo yuko hapa, kesho anaweza kaa Kagera. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadiq. Wakala wa nguvu za atomiki kwa Afrika IAEA umepongeza jitihada zinazofanywa na serikali ya Tanzania kutoa huduma ya matibabu ya saratani kwa kutumia teknolojia ya nyuklia. Pongezi hizo zimetolewa na kaimu mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa kiufundi kwa Afrika IAEA ukiongozwa na tume ya nguvu za atom Tanzania TAEC, ambapo wamepata fursa ya kujionea kwa karibu miundombinu, vifaa tiba pamoja na utayari wa wataalamu wa afya katika taasisi ya saratani ya Ocean Road na kuridhishwa namna hospitali hiyo inavyotekeleza viwango vya kimataifa vya usalama na tiba. Hospitali ya Ocean Road ni mfano bora wa kituo cha rufaa kinachotumia ipasavyo msaada wa kiufundi unaotolewa na IAEA na kuahidi kuendeleza ushirikiano katika mafunzo, vifaa na programu za kuboresha huduma za afya kwa matumizi salama ya mionzi. Hapa Ocean Road pia unaonekana hatua
zilizopigwa ni kubwa sana sana sana. Kwa hiyo pia wametuthibitishia kwamba wataendelea bado kwa wanasisi ili kuleta maendeleo zaidi. Lakini wamefurahishwa pia na serikali jinsi inavyosaidia. And right now we have seen a cyclotron facility and a PET city which has been recently commissioned and providing remarkable diagnostic and therapeutic services. Kwa upande wa mtendaji mkuu taasisi ya saratani Ocean Road, Daktari Diwani Msemo, amesema pongezi hizo ni chachu ya kuendelea kuboresha huduma za kibingwa na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika matumizi ya teknolojia ya nyuklia barani Afrika kwa kulifanya kuwa taifa la 3 Afrika kutoa mafunzo kwa wataalam. Ahidi kwamba wataendelea kufanya kazi na sisi, wataendelea kushirikiana na sisi kwenye masuala ya mafunzo, kupeleka watu, watafutia wataalamu wetu sehemu nyingine za nje, katika idara nyingine nchi za nje huko, kwenda kusoma na kuongeza ujuzi zaidi. Kwa sababu sasa hivi ameshasema hii center yetu itakuwa ni center ya mafunzo, anchor center katika Afrika nzima. Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10. Wananchi 8,000 wa vitongoji 267 mkoani Manyara wataondokana na tatizo la umeme baada ya serikali kupitia wakala wa umeme vijijini REA kumkabidhi mkandarasi Segemcom mkataba wa utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme kwenye vitongoji hivyo kwa shilingi bilioni 45.8. Msisitizo wa serikali kwa mkandarasi ni kuhakikisha mradi huo unatekelezwa kwa wakati, lakini hautakuwa na fidia kwamba nguzo za mradi zitapita kwenye maeneo yao. Hivyo wananchi wameomba kutoa ushirikiano na kukubali kutoa sehemu ndogo ya maeneo yao kuruhusu mradi kutekelezwa bila vikwazo. Natoa maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya kuhakikisha moja, wanaupokea huu mradi na kuchukua vizuri kwa umuhimu na kwa uzito wake. Pia tumeambiwa mradi huu hauna fidia. Waheshimiwa wakuu wa wilaya watafanya kazi hiyo ya kuelimisha wananchi kuhusiana na eneo hili na kwamba ni mradi ambao hauna fidia. Lakini na mimi pia nitumie nafasi hii kuwaomba na kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Miradi hii hasa ya kijamii ambayo inakwenda kutupatia faida kwenye maeneo yetu, tuipokee kwa moyo mmoja. Mhandisi Herin Muhina akizungumzia mpango wa utekelezaji wa mradi huo, anatoa msisitizo kwa mkandarasi kuzingatia maadili ya kiutumishi na kuepuka lugha zisizofaa kwa wananchi wakati wa utekelezaji wa mradi ili kudhibiti vikwazo vinavyoweza kutokea kutokana na hasira za wananchi. Tunategemea ataenda kuunganisha vitongoji 267, atajenga laini kubwa, hizi laini za msongo mkubwa za Seteserike hivi kilomita 608.23, na atajenga laini ndogo kilomita 423. Tuko tayari kuanza kazi na Jumatatu tunaanza kufanya survey katika wilaya zote za mkoa wa hapa Manyara. Na lengo letu ni kwamba tukiweza kushirikiana na washikandau wote, huu mradi tutaweza kukamilisha kwa wakati unaofaa. Vitongoji hivyo 267 vitakavyofikiwa na umeme ni kati ya vitongoji 833 ambavyo havina huduma ya umeme kwa sasa, kati ya jumla ya vitongoji 1976 vya mkoa wa Manyara, ambapo vitongoji 1113 tayari vilikwisha fikiwa na umeme kupitia miradi mbalimbali ya REA na TANESCO. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10. Wajumbe wa kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Ruvuma wameiomba serikali kuhakikisha wanaharakisha malipo ya wakandarasi wanaotekeleza mradi wa maji katika mji wa Namtumbo ambao unagharimu shilingi bilioni 6.6 baada ya mradi huo kusuasua kukamilika kutokana na kukosekana kwa fedha za malipo ya awali. Awali akitoa taarifa utekelezaji wa mradi wa maji Libango, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji Namtumbo, mhandisi George Mwakamela, amesema mradi unatekelezwa kwa lengo la kwenda kuboresha hali ya upatikanaji wa maji katika mji wa Namtumbo ambapo wananchi zaidi ya 40,000 wanakwenda kunufaika. Na changamoto ambazo tunazipitia kwenye mradi, changamoto kubwa ni hiyo ya ucheleweshaji wa fedha ambazo bado hazijafika. Tumeshaziombea, tumefuatilia wizarani, ambazo zimeshakwenda hazina, kwa tunategemea muda wote tupokee fedha ambazo zitatuwezesha sasa kulaza hizi bomba na kuanza kujenga matenki pamoja na jengo la ofisi. Wakiwa katika ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Namtumbo, wajumbe wa kamati ya siasa wameishukuru serikali kwa kuleta mradi huo
lakini wakatoa wito kwa Wizara ya Maji kuharakisha malipo kwa wakandarasi ili kuondolea adha wananchi ya kutembea umbali mrefu. Kwa sababu wananchi wana Mtumbo wamempa imani kubwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi uliopita wa 2025, wakiwa na imani kwamba yale yote aliyoahidi atatekeleza. Na ni kweli, ushuhuda ni huu, kuona mabomba mengi ya maji na mradi huko unaendelea. Kwa hiyo tunaamini Wizara ya Maji watawasiliana na Wizara ya Fedha kuhakikisha fedha zinazotakiwa kuendeleza mradi huu zinapatikana. Mkandarasi kwanza nitakiwa tumshukuru kuleta mabomba yote haya bila kupata hata senti tano. Ni moyo wa kutaka kujitolea kabisa kwa ajili ya manufaa ya kina mama wana Mtumbo. Yaani kama huu mradi kama utakuja kwa uanzisho kwa upe watujiazishie maji, tutakuwa tumefurahi sana. Yaani maji hayatoshi. Kwanza kwa tanki ile tuko nani dogo. Aidha, wajumbe wa kamati ya siasa wametembelea mradi wa ujenzi wa njia za kutembea kwa miguu katika hospitali ya wilaya ya Namtumbo unaogharimu shilingi milioni 175. Kisa Mwepiana, Channel 10. Zaidi ya wananchi 500 mkoani Lindi wanatarajia kufanyiwa uchunguzi na upasuaji wa tatizo la mabusha bila malipo, huduma ambayo itaendeshwa na kambi kuanzia Februari 9 hadi 25, 2026, ikiwa ni jitihada za serikali za kuhakikisha wananchi wenye tatizo hilo wanarejesha furaha. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telaki amesema kambi hiyo itafanyika katika hospitali ya rufaa Sokoine, ikiwa ni jitihada za serikali za kupambana na tatizo hilo ili kutokomeza kabisa ugonjwa huo ambao umekuwa ukiwanyima furaha wakazi wa mkoa wa Lindi. Kuanzia Jumatatu tarehe 9 mwezi huu hadi tarehe 25 mwezi huu kutakuwa na kambi maalum ya upasuaji wa mabusha itakayofanyika kwenye hospitali yetu ya rufaa Sokoine. Kambi hii inatarajia kuhudumia wananchi 500 kutoka kwenye maeneo yote ya mkoa wetu wa Lindi. Aidha, mkuu huyo mkoa amewaasa wananchi kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupatiwa huduma hiyo ya matibabu itakayoendeshwa na madaktari bingwa kutoka hospitali mbalimbali za rufaa nchini. Huduma itakotolewa bila gharama, huku wagonjwa watakobainika kuwa na tatizo hilo watapatiwa huduma zote muhimu watakapokuwa wakisubiria kufanyiwa upasuaji. Watapata huduma za uuguzi bure, watakaolazwa kwa ajili ya upasuaji watapata huduma ya upasuaji bure, watapewa na chakula wale wagonjwa ambao watakuwa wamelazwa. Nia ya rais wetu ni kuleta tabasamu kwa Watanzania, na hii ni mojawapo ya hatua ambayo inakwenda kuwaletea wenzetu wenye mabusha tabasamu. Mkuu wa mkoa wa Lindi Dr. Heri Kyagwa amesema matumaini yake ni kuhakikisha wananchi wanaondokana na tatizo hilo ambalo si linakwamisha wajibikaji wa shughuli mbalimbali, lakini pia lina athari kubwa endapo alitopatiwa matibabu ya haraka. Ni stara kwamba takuwa na mzigo ambao anatembea nao. Nishawahi kuwa na kufanyia busha operation mpaka kilo 20. Busha usipolitoa linaendelea kuongezeka, halipungui. Maji yanaendelea kwa kumleti siku hadi siku, linazidi kuwa kubwa zaidi, na ambao linaweza kuhitaji upasuaji ambao ni mkubwa zaidi. Kwa ukiwahi na unapata matokeo ambayo yaliyo bora zaidi. Ahmad Nandonde, Channel 10, Lindi. Na mtazamaji, taarifa hii inahitimisha katika upande wa habari za kitaifa, na sasa karibu tupate utondoti wa habari za kimataifa. Tunaambiwa mji wa Gaza unakabiliwa na mzozo mkubwa wa maji ambao haujawahi kushuhudiwa baada ya vikosi vya Israeli kuharibu njia kuu ya kusambaza maji ya mji huo na kusukuma upungufu wa maji zaidi ya 90% kufuatia kukatika kwa njia ya maji ya Mekorot mashariki mwa Gaza. Maafisa wa manispaa wanasema zaidi ya 85% ya mji huo haipati tena maji mara kwa mara, kwani mgogoro huo umechangiwa na uharibifu wa takriban mita 150,000 za laini za mitandao ya maji pamoja na kubomolewa kwa mtambo wa kuondoa chumvi katika eneo la Ali Sudaiya kaskazini magharibi mwa jiji. Hali imekuwa mbaya zaidi huku mamlaka za Israeli zikiendelea kuwanyima vibali wafanyakazi wa manispaa kufikia eneo la kufanya ukarabati wa miundombinu iliyoharibiwa na hivyo kuzuia juhudi za kurejesha maji ukanda wa Gaza.
Baadhi ya familia zimesema malori ya maji ni machache na hayawezi kukidhi mahitaji ya wakazi wa Gaza waliofurika, kwani wanapata kikombe kimoja au viwili tu kila baada ya siku 5, huku mashirika ya kibinadamu yanaonya kwamba kuendelea kuharibika kwa mifumo ya maji kunaweza kuwa na matokeo ya muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa hatari ya magonjwa na uharibifu wa mazingira. Naam, tunahitimisha katika upande wa habari za kimataifa. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Katika upande wa lugha ya alama ni Ramla Jabu. Baki na sisi. Naam, asante kwa kutuamini na kuendelea kutazama habari kutoka hapa Channel 10 kilicho bora. Na sasa karibu katika upande wa habari za biashara na uchumi. Naam, shukrani sana Emmanuel Mwakapotela. Na sasa tuongeze katika upande wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Lulu Ali, karibu tusote. Wizara ya Viwanda na Biashara nchini inawakaribisha wawekezaji kuwekeza Tanzania ili wanufaike na mazingira mazuri ya kibiashara pasiko vikwazo yaliyoboreshwa na serikali ya awamu ya 6. Henry Kavirondo anatueleza zaidi. Ni kongamano la uwekezaji kanda ya Ziwa lililowakutanisha wawekezaji jijini Mwanza kupeana uzoefu wa kibiashara ili kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na pato la taifa kupitia uwekezaji. Mwenyeji wa kongamano hili lililoandaliwa na Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum Tanzania TISEZA ni Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga. Tumeendelea kuboresha na kuimarisha mazingira ya uwekezaji kwa lengo la kuandaa msingi imara wa uchumi wa viwanda unaoelekea 2050. Na hatua ambazo tumechukua ni pamoja na kurahisisha taratibu za usajili na uendeshaji wa biashara kwa kutumia mifumo ya kidijitali. George Mkono ni kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo. TISEZA inafanya kazi katika mageuzi mbalimbali ya kisera na maono ya kitaifa ili kuwa na miradi halisi ya wawekezaji inayozalisha ajira. Mkoa umetenga maeneo mbalimbali katika halmashauri zenye ukubwa wa hekta 4425 kwa lengo la kuendeleza maeneo hayo kwa shughuli mbalimbali. Kuwa na sera, sheria, kanuni wezeshi zinazopunguza udhibiti uliokithiri na zinazochochea ukuaji wa biashara za ndani pamoja na kuvutia uwekezaji wa ndani na nje. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza. Naam, shukrani sana Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Serikali ya awamu ya 6 imeendelea kusisitiza umuhimu wa nidhamu ya fedha za umma na ukuaji wa uchumi unaomgusa kila Mtanzania na kusema kuwa mazingira wezesha uchumi yataendelea kuimarishwa chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Fedha katika mahafali ya 27 ya Chuo cha Uhasibu Arusha, Naibu Waziri wa Fedha Laurent Luswetula amesema serikali itaendelea kuimarisha nidhamu ya fedha za umma, maendeleo jumuishi na usimamizi bora wa rasilimali za taifa. Kumbukeni kuwa maendeleo ya taifa hayaletwi na serikali peke yake, bali na mchango wa kila mmoja wetu kupitia taaluma, uzalendo na bidii kazini. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya IAA Dr. Mwamini Tuli amesema chuo hicho kimejipanga kuendelea kuzalisha wahitimu mahiri kwa kuwekeza katika rasilimali watu na mbinu shirikishi za ufundishaji. Mipango ya maendeleo ya chuo imejikita katika upanuzi wa programu za uzamili, uanzishaji wa kozi mpya zinazokidhi mahitaji ya soko. Mkuu wa chuo cha IAA Profesa Eliamani Sedoyeka amesema wahitimu wa chuo hicho wameendelea kupata nafasi za juu za uongozi katika sekta za umma na binafsi. Mkakati huu umelenga kuhakikisha uwiano sahihi kati ya wanafunzi na wahadhiri, kuimarisha usimamizi wa tafiti na kuongeza uwezo wa chuo katika uzalishaji wa wataalamu wanaokidhi. Jamila Omar, Channel 10,
Arusha. Wanawake na vijana katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wamepata fursa ya kiuchumi baada ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba kukabidhi hundi ya shilingi milioni 731.53 ikiwa ni utekelezaji wa mpango wa serikali kutoa mikopo ya 10% ya mapato ya halmashauri kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mwajabu Hoza anatueleza zaidi. Aikabidhi hundi hiyo mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC ya Chama cha Mapinduzi CCM Christopher Gachuma kwa niaba ya waziri mkuu ambaye ni mlezi wa chama hicho mkoa wa Kigoma wakati wa kilele cha maadhimisho ya miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM ambapo kimkoa yamefanyikia wilaya Kasulu mji. Awali akisoma taarifa ya utoaji wa mikopo, afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Kasulu Victoria Moses anasema fedha hizo kiasi cha shilingi milioni 731.5 zimekabidhiwa kwa vikundi 61 katika halmashauri hiyo. Vikundi vya wanawake 45 vitapata jumla ya shilingi milioni 398,120. Vikundi vya vijana 15 vitapata mkopo wa shilingi milioni 330,110. Na kikundi kimoja cha watu wenye ulemavu ambacho kitapewa shilingi milioni 3. Mara baada ya kukabidhi hundi hiyo, Christopher Gachuma akawataka wanufaika wa mikopo hiyo kuitumia kwa manufaa ya kubadilisha uchumi wao. Mkatunze familia zenu, lakini pia msisahau kurejesha ili na wengine nao wapate. Kwanza nimenufaika sana kupata hii chombo kwa sababu itatupa angalau chachu katika maendeleo yetu. Tutalisha familia. Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma. Na mtazamaji, taarifa yake Mwajabu Hoza kutoka huko mkoani Kigoma ndio inatupeleka moja kwa moja kwenda kuangalia viwango vya fedha kwa mujibu wa Benki Kuu katika siku hii ya leo. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika upande wa habari za biashara na uchumi. Ilikuwa nami Lulu Hali, kurudisha kwake Emmanuel Mwakapotela. Naam, asante sana Lulu Ali kwa habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, muda mfupi ujao ni habari za michezo na burudani. Atakuja hapa nahodha wa muda wote Juma Mohamed. Naam, bila shaka ubuheri na karibu sana popote pale ulipo tuweze kutazama habari za michezo na burudani usiku huu wa leo. Mimi naitwa Juma Mohamed, utakuwa nami hapa katika kutazama habari za kitaifa sambamba na habari za kimataifa, lakini kwenye upande wa habari alikuwepo hapa ndugu yangu kabisa wa karibu, si mwingine bali ni Emmanuel Mwakapotela ambaye alikuletea habari za kitaifa sambamba na habari za kimataifa, wakati kwenye upande wa habari za biashara na uchumi alikuwepo Lulu Ali. Kwa sasa ni michezo, nipo hapa pia na Ramla Jabu. Karibu tuweze kuangaza habari kubwa hizo ambazo tuko nazo siku hii ya leo. Mashindano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika yanatarajiwa kuendelea kutimua vumbi kesho kwa kushuhudia mataifa kadhaa viwanja vyake vikiwaka moto, huku vilabu vya Tanzania Simba, Yanga na Azam FC vikitarajiwa kupambania alama 3 muhimu ikiwa ni mzunguko wa 5. Taarifa zaidi tuungane na msimulizi wetu ambaye anatujuza zaidi kuelekea kwenye mechi hizo. Kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba watacheza na Petro Atletico de Luanda ya nchini Angola katika dimba la Septemba 11 jijini Luanda majira ya saa 1 kamili jioni, ambapo mchezo huo ni muhimu kwa Simba kupata alama 3 ili kurejesha imani kwa mashabiki na wanachama. Ikumbukwe mchezo wa awali Simba ilipoteza kwa goli 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Nao Young Africans watashuka dimbani jijini Rabat nchini Morocco kukipiga dhidi ya FAR Rabat katika uwanja wa Olympic majira saa 4 kamili za usiku, huku Yanga wakitaja alama 3 ili kujiwekea mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo finali. Yanga anakwenda kucheza mchezo huo akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuifunga FAR Rabat katika uwanja wa nyumbani, yani New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Katika mashindano ya kombe la shirikisho, Azam FC itacheza na Manyema Union ya nchini Kongo katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Azam FC inakwenda kucheza ikiwa na alama 6 baada ya kucheza michezo 4.
Eden Bahati, Channel 10 Michezo. Asante sana msimulizi Eden Bahati. Kwingineko, wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Azam FC inatarajiwa kushuka dimbani kesho kucheza dhidi ya Union Maniema kutoka nchini Kongo, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 5 ambapo mashabiki wameaswa kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar kwenda kuishangilia timu hiyo. Wito huo umetolewa na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Faisal Salum maarufu kama Feitoto, ambapo amesema kuwa mashabiki wana nafasi kubwa ya kuifanya timu yao kushinda katika mchezo wa hapo kesho. Tupata nafasi ya kumtazama na kumsikiliza. Tunawapenda kuwakaribisha Watanzania wote na Wazanzibari kwa ujumla siku ya Jumamosi dhidi ya Maniema Union. Kwa hiyo naomba Tanzania kwa ujumla, hiyo mechi ya kulipa kisasi, mechi ya kuja kutiba maumivu ambayo tuliyopata kule Kongo. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wote waje kwa wingi katika mechi hiyo ili kuja kutupa nguvu ya kulipa kisasi. Inawezekana mechi ya kisasi. Haya bwana, inawezekana na ni mechi ya kisasi. Tukatazame sasa habari za sanaa, ambapo zikiwa zimesalia siku 7 pekee kuelekea hafla ya utoaji wa tuzo za filamu Tanzania, katibu mtendaji wa bodi ya filamu Dr. Gervas Kasiga ameweka wazi kukamilika kwa maandalizi yake, huku akiwataka wadau kuendelea kupiga kura kwa wingi kuelekea utoaji wa tuzo hizo. Mwanamichezo wetu anatujuza zaidi kwa undani. Dr. Gervas Kasiga amesema hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari mapema hii leo, ambapo amesema kuwa maandalizi yanaenda vizuri huku kukiwa na nyongeza ya muda wa upigaji kura. Maandalizi ya tuzo hizi ni ya moto sana. Tumeona ushindani ambao hatukuweza kuona huko nyuma. Ushindani ni mkubwa katika tuzo. Majaji wanapata kazi kubwa ya kufanya na wanatumia weledi mkubwa kuhakikisha kwamba yale yote yanayofanyika katika kuhakikisha kwamba tunapata washindi bora yanafanyika ipasavyo. Katika hatua nyingine, katibu mtendaji Kasiga amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa katika kuinua sanaa ya filamu nchini. Sisi kama bodi ya filamu tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea mazingira mazuri. Ninyi ni mashahidi pia. Umeona tuna mazingira mazuri sana ya utengenezaji filamu nchini. Kwa iishie leo, zile kura zilikuwa ziishie leo tarehe 6. Lakini kutokana na mwitikio umekuwa mkubwa, actually kura nyingi sana zimekuja, kumeonekana kwamba ni bora kuwapa watu nafasi ya kupiga kura zaidi. Jocelyn Zefania, Channel 10 Michezo. Asante Jocelyn Zefania. Kwingineko, kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unawakutanisha TRA United dhidi ya Mbeya City hapo kesho, makocha na wachezaji wa timu zote mbili wamezungumza na waandishi wa habari huko mkoani Tabora na kueleza maandalizi ya vikosi vyao kuelekea katika mtanange huo. TRA United watashuka dimbani wakiwa na alama 13 wakiwa katika nafasi ya 9, huku Mbeya City wakiwa na alama zao 10 wakiwa kwenye nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tupata nafasi ya kuwatazama na kuwasikiliza wakati wakizungumza kwenye mkutano huo na waandishi wa habari. Fahamu umuhimu wa pointi 3, sio tu nyumbani wala popote ulipo. Kupata pointi 3 ni ukiangata kwenye msimamo, inaweza kutoka kwa level moja kaenda kwenye nyingine. Ni muhimu sana kupata hizo pointi 3, lakini maandalizi yote nafikiri yako vizuri. Kwa hiyo kumuomba tu Mwenyezi Mungu kesho wachezaji waamke na nguvu na afya njema ili wakakifanya kile ambacho tutawaagiza wakakifanya. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na kama nilivyosema, maandalizi yameisha salama. Kwenye mpira wa miguu kwa sasa hivi hakuna mastaa. Kikubwa sisi kama Mbeya City hatuna hofu, kwa maana wote ni daraja moja na wachezaji wote tunafanana, kalia ambayo inafanana kwa sasa. Hakuna mtu ambaye atakuwa na pressure kwenye pitch. Hatuna hofu na yoyote. Ndio maana sisi pia hatuna hofu kokote, basi sio ndani ya nchi na nje ya nchi. Ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho. Tusalie hapo hapo mkoani Tabora. Chama cha soka mkoa wa Tabora
Tarefa kimetoa hamasa kwa mashabiki wa soka mkoani humo ambapo kimetangaza kuwalipia mashabiki 100 wa awali watakaowahi kufika uwanjani kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaowakutanisha TRA United dhidi ya Mbeya City kutoka jijini Mbeya, ambapo utapigwa kesho Jumamosi katika uwanja wa Al Hassan Mwinyi kule mkoani Tabora kuanzia majira ya saa 10. Katibu mkuu wa Tarefa Awadhi Sabuni akizungumza na waandishi wa habari amewataka mashabiki na wapenzi wa soka mkoani humo kuendelea kuiunga mkono klabu hiyo yenye maskani yake mkoani Tabora ambayo ndio ipo katika nafasi ya kuridhisha kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tupata nafasi ya kumsikiliza na kumtazama wakati akizungumza pia. Kitu wangu wa Tarefa ametoa tiketi bure, tiketi 100. Tiketi hizi zitagawanywa na watu wa idara ya habari na mawasiliano wa Tarefa siku ya kesho. Kwa mshabiki atakayewahi kufika uwanjani atapokea tiketi yake na ataingia uwanjani moja kwa moja. Waje wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakuja kuishangilia timu na timu iweze kupata matokeo. Ligi ni ngumu kama ambavyo mnafuatilia, ligi ni ngumu sana. Timu inaweza kupata matokeo nje na ndani. Tuelekee mkoani Njombe ambapo katika kuadhimisha miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM tangu kuasisiwa kwake mnamo mwaka 1977, wanachama wa chama hicho mkoani Njombe wamesema utekelezaji wa ilani ya CCM umeendelea kuwa chachu ya mageuzi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya michezo, hali ambayo imesaidia vijana wengi kuibua vipaji vyao vinavyowezesha kupata ajira kupitia michezo mbalimbali. Taarifa zaidi na Michael Patrick kutoka mkoani Njombe. Kauli hiyo imetolewa wakati wa maadhimisho ya miaka 49 tangu kuasisiwa kwa Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika kimkoa katika kata ya Imalinyi wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, ambapo wanachama wamesema utekelezaji wa ilani ya CCM umewezesha serikali kuwekeza katika ujenzi na ukarabati wa viwanja vya michezo pamoja na kuimarisha mashindano ya michezo kuanzia ngazi ya chini. Ukizungumzia miaka 1980 kurudi nyuma, sawa? Kwanza hatukuwa na viwanja vya michezo kama tunavyoviona. Timu zetu hata hivi vilabu Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine vilikuwa haviperform kama vinavyoperform sasa. Walichokionyesha hapa, vijana wameonyesha kwamba vipo vipaji vingi sana kwenye Chama cha Mapinduzi, wanahitaji kuendelezwa ili waweze kufikia kupata ajira za kimataifa. Katika maadhimisho haya ya kusherehekea mafanikio yaliyopatikana tangu kuzaliwa kwa CCM mwaka 1977, timu ya Imalinyi FC imeibuka bingwa kwa kuichapa mabao 5-3 timu ya Irulu FC. Kikubwa ni zile ligi za kata, kwa mfano za kata, ili kuonyesha watu vipaji vyao. Kweli tutoe mashindano ya kutosha ya kujipima katika maeneo mbalimbali ya kuona chama chetu tumekwendaje. Toka kata ya Imalinyi wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick. Asante sana Michael Patrick kutoka Njombe, na taarifa yake moja kwa moja inatupeleka kwenda kuangaza kunani katika habari za michezo na burudani kimataifa. Msimulizi wetu ana undani zaidi. Karibu tuzitazame habari za michezo medani za kimataifa. Timu ya Leicester City ya nchini England imepokwa alama 6 na mamlaka ya soka nchini Uingereza kwa kukiuka sheria za kifedha. Adhabu hiyo itaanza kufanya kazi mara moja, ikimaanisha kwa The Fox wanashuka kutoka nafasi ya 17 hadi ya 20 kwenye mwendelezo wa ligi ya Championship, jambo ambalo litawafanya kuwa kwenye eneo baya zaidi la kushuka daraja kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Hatua hiyo inakuja baada ya Leicester City kushtakiwa na Premier League mwezi Mei kwa ukiukaji wa faida na uendelevu PSR kwa kipindi cha miaka 3 hadi 2023-2024. Leicester ilishuka daraja kutoka ligi kuu msimu uliopita na kwa sasa hawana meneja wa kudumu baada ya Martí Cifuentes kutimuliwa mwezi Januari. Katika taarifa, Leicester City walisema wamesikitishwa na uamuzi huo na kutaja kuwa usio na uwiano. Ingawa matokeo ya tume yalipunguza kwa kiasi kikubwa kiwango cha adhabu ambacho hakijawahi kushuhudiwa hapo awali na ligi kuu, lakini bado halina uwiano na hali yake si pasavyo vipengele vya kupunguzwa vilivyowasilishwa, taarifa hiyo ilieleza. Eden Bahati, Channel 10 michezo kimataifa. Na asante sana mwanamichezo Eden Bahati kwa kutuhadithi vema habari za michezo na burudani kimataifa. Bila shaka ndiyo tamati ya habari za michezo na burudani usiku huu wa leo. Mimi naitwa Juma Mohamed, nahodha wa muda wote nilikuwa hapa. Tukae tayari kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa, kisha atakuja hapa kuhitimisha habari Emmanuel Mwakapotela. Shukrani pia kwako Ramla Jabu ambaye ulikuwa nami kwenye upande wa tafsiri ya nikutakia weekend njema. Sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania.
Karibu. Usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Nyanda za Juu Kusini Magharibi, Singida, Dodoma, Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara. Mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa inayozunguka Ziwa Victoria, Kigoma, Tabora, Katavi, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Mikoa hii inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi, Singida, Dodoma, Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Angalizo: Mamlaka ya Hewa ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache, hususan katika mkoa wa Ruvuma. Tafadhali chukua tahadhari. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini na kilomita 20 kwa saa kwa upande wa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Rukwa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa upande wa Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Naam, mpenzi mtazamaji, mpaka hapa kutoka Mamlaka ya Hewa ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema. Na mtazamaji wa runinga ya Channel 10, kilicho bora na utabiri wa hali ya hewa, ndivyo ambavyo unahitimisha taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima kwa siku ya leo. Kwa niaba ya msomaji wa habari za biashara na uchumi Lulu Ali, michezo na burudani Juma Muhammad, na lugha ya alama Ramla Jabu, lakini shukrani kwa mpiga picha Shabani Ngwirizi, sauti ya Kini Mwakatobe, graphics Niko Arajiga, na mrusha matangazo ni Freddy Kishindo. Mtazamaji, itakapofika saa 2 kamili utapata nafasi ya kutazama kipindi maalum ambacho kinaangazia miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi CCM, na nilibahatika kufanya mahojiano maalum na mzee Mohamed Said, mtoto wa Said Abdallah. Hii ni maktaba inayotembea. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Usikose na weekend njema. Kwaheri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan atoa shilingi milioni 100 na ekari 12 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya taasisi ya Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT jijini Dodoma. Mji wa Gaza unakabiliwa na mzozo mkubwa wa maji ambao haujawahi kushuhudiwa baada ya vikosi vya Israel kuharibu njia kuu ya kusambaza maji ya mji huo. Na katika habari za michezo, wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, vilabu vya Simba na Yanga pamoja na Azam kushuka dimbani kesho kusaka alama 3 muhimu.